Kufika kwa virusi vya corona kubadilisha sehemu nyingi za maisha ya jamii, ikiwa mahudhurio ya skuli na kupata huduma za chidini. Tahanjine sokoro pia refungwa. Kupata chakula na vitu vingine kwenye sokoro na mtaani ni muhimu kwa familia yao. Chikanje la salama kazindati wa sokoni ni kwenda kuongeza kusambaa kwa virusi vya corona, ambayo inaweza kulazimisha soko kufungwa. Kutiruza vitendo kwenye video kunaweza kusaidia uwe ukale salama kula kwa virusi vya corona wakati wa kugula. Virusi vya corona vinaweza kusambaa wakati mtu aziathirika, asohe, agombe, akolole ama atemule kwa kutira vini kwenye peho ambayo kayonekana. Vivini vinaweza kulea kwenye peho kwa masaa kadhaa na vikifikia mtu fulani ama mlomoni, yeye mtu anaweza kuathirika. Ati vinaweza kukala na COVID-19 wakati sikira sawa na wasimaye kala vana homa. Wanaweza kusambaza ukongo bila kumanya. Ndio maana ni muhimu kutoa malagizo ga serikali za mitaani gari goikwa kuzulia kusambaa kwa ukongo. Kuna mambo mao kenye unaweza kuhenda kupunguza kusambaa kwa virusi vya corona kwenye jamii. Mwanza, vala barakoa safi tototo yenye inazia mlomo na pula inasaidia kupunguza vini vya corona kuenezwa kwenye peho. Kuvala barakoa pia kunaweza kupunguza uwezekano wa kusoa peho ya vini na inasaidia kila mtu kwenye jamii kukala na afya. Hili, kujisa miko unakwenda kwenda kwa muda usiounka sekunde 20 kwa sabuni na maji inaosha vini. Kala inapatikana, hakisha unatumia tauli ya karatasi kufunga maji. Bila vivyo unaweza kuosha mikono kwa misafi, viini kaheri. Chakoza kujisa mikono, tumia sanitizer ya mikononi mara kwa mara kwa muda usiounka sekunde 20. Jiepusha guta mlomo, pula ama mate kadiri uwezavyo. Hahu, zitenge na adwa sio kala jamazo kwa umbali wa mita 2 ambao ni zaidi kidogo tu na ure wa mikono miri ama umbali uhanzoni mamlaka za mtaani pako. Umbali huu unaweza kupunguza kuenea kwa madone madone ga virusi vya corona kwenye peho kula kwa ati walioathirika. Kujizara kwenye vivi vitenda vyao, enda kugombea kuhusu mambo rahisi genye unaweza kuhenda RM Guladi kusaidia kuka sokoro hatu salama wakati huu wa maambukizi. Kabla ya kukaa nyumbani, panga chenye undenda gula ili ukagule kwa haraka. Tengeneza orodha za gula wakati wa kwenda gula sokoni ambao kauna shughuli nyingi. Chika hoho wanaweza kutunzwa kwa usalama hatuanjine usivarehe sokoni. Chika unahisi homa ama maradi usende sokoni. Chika jamaa yoyo ina COVID-19 ama nahisi homa ama maradi, baki nyumbani kwa sababu unaweza bila kumanya kala uambukizwa pia. Usende sokoni na kuhatarisha kusambaza homa hasa COVID-19 kwa hatuanjine. Lagiza msena ama jirani akakugurire vitu vya sokoni vyenye unahenza. Chika unasafiri kwenda sokoni, vala barakoa safi na usigute uso. Chika unatembea nanzio, hakikisha mose mvala barakoa na mnakala mita 2 kure kure ama umbali urehenzwao ni mamlaka za mitaani. Usitubu tuku vala barakoa, takala umala usikirike kwa urahisi. Virusi vya corona vinasambaa kwa urahisi ati chika vavula barakoa. Usilamu se mtu yosi kwa kumkumbatira ama kulavya mikono wakati uu wa maambukizi. Lamusa anzio kwa umbali wa mita 2 ama umbali uhenzwao ni mamlaka za pako za mitaani. Chika unagula sokoni, epuka guta guta vitu hasio kala na lazima. Gula kwa kulola na koloha, siku guta. Usitumie vyombo vya kugavya na anzio. Mguza jachendo na faa kuguta vitu na vyombo. Riri naweza kuonekana gumu, lakini ni mazura genye usalama sokoni. Usirie chochosi ama kukubali vitu vya majaribio sokoni. Chakuria chosi chizi chotayarishwa chinafaa kujizwa kwenye mikebe chikariwe nyumbani. Chika inapatikana, tumia sanitizer ya mikono ama vituo vya kujisira mikono haikaya aguzaji. Gula vitu vingi kadri uwezavyo kuhifadhi kwa usalama nyumbani ili uunguze safari za sokoni. Chika ufika nyumbani, ujisa mikono yo kwa sekunde zisizopungua 20 kwa sabuni na maji. Kumbukira kwa la salama sokoni, wala barakoa safi totote nyenye ni sawayo wakati wose. Ujisa mikono yo kwa sabuni na maji mara kwa mara. Chika sabuni na maji kavipatikana, tumia sanitizer ya mikononi. Ika umbali wa mita 2 kahia uwe na mzio ama umbali uriohenzezwa ni mamlaka za mitaani pako. Usivule barakoayo wakati unagomba. Usirehe au hovo sokoni, baki nyumbani. Chika mtu yoyosi mako nyumbani na homa ama maradi. Kadiri chilangu mwenga wehu aturizava vitendo vivi mara nyingi, uwezekano wa kusambaa kwa virusi vya corona sokoni
undahunguka na unaweza kuikachila mwenga wehu salama kwenye jamii.